Hi guys, habari zenu? Najua mmeamka salama na Mungu amewalinda. Okay, mimi ni Natasha, unaweza niita mamake Koi. Niko na Koi. Koi, mamake Koi Natasha. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Sababu ametuamsha tukiwa na afya. Na pia wenye hawana afya, si ati amewasahau, anawakumbuka. Biblia inatuambia Mungu hazitujaribu na majaribio yenye hatutaweza kuface. Unapoona kitu haiendi sawa kwako, usikimbie kwa Natasha, kimbilia Mungu wako. Mungu wako chenye utaomba atakujibu. Hata kama itakawia, anatuambia yeye atakuja kutujibu. Nimeona mkono wa Mungu ukiwa juu yangu kupitia nyinyi watu wa Mungu. Kuna wakati tulikuanga Sunday school, tukaambiwa usitumainie atukutane na Mungu kwa barabara ukitoka kwa posh mill. Tunatoka kusiaga unga ukutane na Mungu pale. Lazima Mungu atumie mtu, lazima Mungu atumie binadamu ndio akufikie. So mimi naweza sema Mungu ametumia watu wake, watu wenye wamenifikia, wenye wamenishikilia, yani siwezi bila watu, na watu ndio mali. Siwezi bila, kuna mtu ako hapo juu yangu harari akiniombea. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu anamtumia. Tusio watu wa kuangalia ile mambo mbaya. Tusio watu wa kuangalia zile vitu positive, sijui negative. Anyway, siko hapo. Leo sitaki kuzungumza sana about the past. Kuna vitu nataka tuongelee, ni highlights. Next time tutakuja kuziongea deeper. Kuna vitu mtu haezi, binadamu, like a human, huweziishi bila. Like unataka kuishi na watu, lazima uwe na zile vitu. Kulingana na venye Mungu ametuumba, unaweza kuwa uko nazo but umepungua, umepungukiwa. Unahitaji mtu akuongereshe, at least uelewe. Huwezi jua ni nani atatumika aje kwako akuongerere. Kuna vitu mingi sana tunapitia like a human, but wengi wetu hatutaki ku speak out, tunafungia ndani. Unapata mtu ashapata depression, ashapata hypertension, but kwa nini tunafungia zile vitu ndani? Kuwa na secret ni poa na kuwa na privacy ni poa, but wacheni tuzungumuze, wacheni tuongee, tuerimishane, tufunzane. Tusue wachoyo. Shia chenye unapitia ni shia chenye napitia, tuweke kwa meza na tukichanganya tutaona, hey, kumbe hata Natasha hakuna kitu ameface kwa maisha yake. Kumbe mwingine ako worse. Anyway, nashukuru sana. Sipendi kuchosha watu. Kuna vitu nataka ni highlight, nikikam next time tutaongea more deeper. Kuna amani, peace. Huweziishi bila peace. Like a human being, unahitaji peace. Kuna heshima. Tunahitaji heshima. Kila mtu ana deserve respect. Heshima, polite yani. Honorable yani. Kuna mapenzi. Okay, yes, niseme love. But mapenzi ina maana mingi. Mapenzi yenye nataka tuongelee nikija hapa next time ni accommodation. Kuna hekima. Kuna heshima, kuna hekima. Wise. Be wise, yani. Wise, kuwa na hekima. What is hekima, yani? Unaweza niambia hekima ni nini? Kulingana na according to your knowledge. Hekima ni nini? Kuna kibari. Kibari. Naweza sema kimbari.
kuna maana naeka accent ya Kimba. Sijui hii M inatokanga wapi kwa accent yangu. Kibali. According to kibali ni kusema aje accreditation. Kuna kibali like ukiwa penye huko unaambia Mungu nipe kibali. Nikitoka kwenye nilitoka niliambia Mungu nitangulie. Nipe kibali nikifika pale kuanzia mchanga wadudu vifaranga wanyama climate human beings wanikubali. Hiyo ndio naongelea accreditation. Kuna ile kuaminika. What is kuaminika? Hizi ni vitu binadamu haziishi bila kuaminika. Truth, true worthy. Next time tutaongelea deeper. Muwe na siku njema, nawapenda na Mungu awabariki. Bye.